I want to tell all of you, ANC, Fort Kenya, UDA, go and compete. Mwenye atashinda, ndio atafanya kazi na sisi. Mimi kwa heshima kubwa, ninasema asanteni sana kwa kukubali Ruto, kwa kukubali kumpigia kura, na kwa kukubali kunipigia kura mimi kama senator wa Kakamega. Nikiwa senator wa Kakamega, nataka mjue, kiosk zetu zote, saloon zote, vitanda vyote, vyenye Oparanya alibomoa, yote nitarudisha Kakamega town, mtafanya biashara. Vijana wewe, wafanyikazi wa county government, ni Oparanya, deputy governor, ministers wote, chief officers wote, na kani. Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Angalia, angalia. Yangu nimesema nusu ya serikali yangu itakuwa ya wamama na nusu ikuwe ya wanaume. Nimeanza wanafukuza watoto wetu warudi nyumbani waende walete pesa ya lunch. Mimi ni si mimi nauza tu manifesto ya Amoe Ruto. I want to assure you, hawa wamama wa Kakamega wamekuzalia watoto wengi, vijana wengi, watakupigia kura. Kura ya Ruto iko hapa. Niona ishara kwa mkono. Na katika kaunti ya Kakamega, sehemu ya wamama, mimi nitaichunga. Tutakaa kangari, tutaleta miradi. Wamama oe! Wamama oe! Mujitayarisha kushona vitenge, mutembee, mukija kwa ofisi yangu, tukipanga miradi, kwa sababu serikali yetu itawawekezea pesa ya vyama. Mukikaa hivyo, mtakuwa na pesa ya kuchunga wazee. Wazee oe! Wamama wakivutia huku, nyinyi mkivutia huku, si mtafurahi? Mrio mno, tutembee hivyo, kura kwa Malala. Ebu